Shalom. Kwenye somo lililopita nilikuahidi nitakuletea maandiko mbalimbali ama mistari mbalimbali ambayo inahusiana na uchungu kwenye Biblia. Naomba nilitimize hilo. Ahadi ni deni. Tutaanza na ile ambayo tulishaisoma. Nafikiri tuanzie hapo kwa uzuri zaidi. Waefeso 4 mstari wa 26 halafu wa 30 na 31 na 32. Nitakuwa tunasoma. Halafu nafikiri kuna vitu ambavyo utavipata kupitia nitakavyokuwa nasoma. Nitasoma tu leo, nitasoma tu maandiko, sitaelezea chochote. Kwa sababu ni kadri ninavyosoma utaelewa ambacho nimeshakifundisha na ambacho nitakuja kuendelea kukifundisha katika posti inayokuja. Waefeso 6 mstari wa 26, Waefeso 4 mstari wa 26, muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Ukiruka ukaja mstari wa 30 mpaka wa 32, wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Twende Waebrania 12 mstari wa 10. Tuanze na mstari wa 14. Waebrania 12, 14 na 15 nafikiri. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Shina la nini? Shina la uchungu. Twende Mithali 17 mstari wa 25. Mithali 17 mstari wa 25. Mwana mpumbavu ni huzuni kwa babaye, na uchungu kwa mamaye aliyemzaa. Mwana mpumbavu ni huzuni kwa babaye, na uchungu kwa mamaye aliyemzaa. Uchungu. Mithali 14 mstari wa 10. Nasema, moyo hujua uchungu wa nafsi yake, wala mgeni haishiriki furaha yake. Moyo hujua uchungu wa nafsi yake, wala mgeni haishiriki furaha yake. Mithali 14 mstari wa 10 huo. Twende Isaya 5 mstari wa 20.
Anasema, ole wao wasemao kwamba uovu ni wema na kwamba wema ni uovu, watiao giza badala ya nuru na nuru badala ya giza, watiao uchungu badala ya utamu na utamu badala ya uchungu. Isaya 5 mstari wa 20. Ayubu 21 mstari wa 25. Ayubu 21 mstari wa 25. Anasema, mwingine hufa katika uchungu wa roho, asione mema kamwe. Mwingine hufa katika uchungu wa roho, asione mema kamwe. Ayubu 21 mstari wa 25. Ufunuo 8. Ufunuo 8. Ufunuo wa Yohana mlango wa 8 mstari wa 11. Anasema, na jina lake ile nyota yaitwa pakanga. Theluthi ya maji ikawa pakanga, na wanadamu wengi wakafa kwa maji hayo, kwa kuwa yalitiwa uchungu. Na watu wengi wakafa kwa maji hayo, kwa kuwa yalitiwa uchungu. Maombolezo 7. Maombolezo 7 mstari wa 26. Maombolezo 7 mstari wa 26. Mbona siyaoni tena jamani ya maombolezo? Maombolezo 7 mstari wa 20 na nimekosea, sorry. Ni Maombolezo 5 ule mstari uko wapi? Maombolezo 3, sorry. Maombolezo 3. Ni ndefu kidogo. Mimi ni mtu aliyeona mateso, kwa fimbo ya ghadhabu yake ameniongoza na kuniendesha katika giza, wala si katika nuru. Hakika juu yangu augeuza mkono wake mara kwa mara mchana wote. Amechakaza nyama yangu na ngozi yangu, ameivunja mifupa yangu, amejenga boma juu yangu na kunizungusha uchungu na uchovu. Amenikalisha penye giza kama watu waliokufa zamani. Amenizinga pande zote hata siwezi kutoka. Ameufanya mnyororo wangu mzito. Naam, nikilia na kuomba msaada, huyapinga maombi yangu. Ameziziba njia zangu kwa mawe yaliyochongwa, ameyapotosha mapito yangu. Alivyo kwangu ni kama dubu aoteaye, kama simba aliye mafichoni. Amenigeuza njia zangu na kuzirarua, amenifanya ukiwa. Ameupinda upinde wake na kunifanya niwe shabaha kwa mshale. Amenichoma viuno kwa mishale ya pedo lake. Nimekuwa dhihaka kwa watu wangu wote, wimbo wao mchana kutwa. Amenijaza uchungu, amenikinaisha kwa pakanga. Amenivunja meno kwa changarawe, amenifunika majivu. Umeniweka nafsi yangu mbali na amani, nikasahau kufanikiwa. Nikasema,
nguvu zangu zimepotea na tumaini langu kwa Bwana. Kumbuka mateso yangu na msiba wangu, panganga na nyongo. Nafsi yangu ikali ikiyakumbuka hayo, nayo imeinama ndani yangu. Najikumbusha neno hili, kwa hiyo nina matumaini. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Ni mpya kila siku asubuhi. Uaminifu wako ni mkuu. Bwana ndiye fungu langu, husema nafsi yangu, kwa hiyo nitamtumaini yeye. Maombolezo 3 mstari wa 1 mpaka wa 26. Tukitoka kwenye maombolezo twende Ezekieli. Twende Ezekieli 3 mstari wa 14. Ezekieli 3 mstari wa 14 anasema, basi roho ikaniinua, ikanichukua mahali pengine, nami nikaenda kwa uchungu na hasira kali rohoni mwangu, na mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu kwa nguvu. Ezekieli 3 mstari wa 14. Tukitoka kwa Ezekieli tuende kwa hekima za mfalme Suleiman. Mithali 27 mstari wa 7. Mithali 27 mstari wa 7. Nafsi iliyoshiba hukinai sega la asali, bali nafsi yenye njaa huona kila kitu kichungu kuwa kitamu. Nafsi iliyoshiba hukinai sega la asali, bali nafsi yenye njaa huona kila kitu kichungu kuwa kitamu. Mithali 27 mstari wa 7. Twende kwa huyu jamaa anaitwa Yakobo. Yakobo 3. Yakobo 3 mstari wa 11. Yakobo 3 mstari wa 11 anasema, je, chemchemi katika jicho moja hutoa maji matamu na machungu? Je, chemchemi katika jicho moja hutoa maji matamu na machungu? Huyo ni Yakobo 3:11. Twende kwa huyu jamaa ambaye alipitia mateso mengi kuliko tunarudi kwake. Jamaa ambaye alipitia mateso ya maana kuliko mtu mwingine yoyote aliyewahi kuumbwa na mwanadamu. Ya Ayubu. Ayubu mlango wa 10 mstari wa 1. Nafsi yangu inachoka na maisha yangu, sitajizuia na kuugua kwangu. Nitanena kwa uchungu wa roho yangu. Nafsi yangu inachoka na maisha yangu, sitajizuia na kuugua kwangu. Nitanena kwa uchungu wa roho yangu. Ayubu 10 mstari wa 11. Mstari wa 1, sorry. Twende turudi kwa Bwana mfalme Suleiman. Mithali
Mithali 5 mstari wa 4. Mithali 5 mstari wa 4. Anasemaje? Lakini mwisho wake ni mchungu kuliko pakanga. Ni mkali kama upanga wa makali kuwili. Lakini mwisho wake ni mchungu kuliko pakanga. Ni mkali kama upanga wa makali kuwili. Mwisho wake. Mwisho wa nini? Chukua Biblia, fungua Mithali 5. Anzia mstari wa kwanza. Tukitoka hiyo Mithali 5 mstari wa 4, twende Mithali 31 mstari wa 6. Mpe kileo yeye aliye karibu na kupotea. Kampe divai yeye aliye na uchungu nafsini. Mpe kileo yeye aliye karibu na kupotea. Kampe divai yeye aliye na uchungu nafsini. Mpaka hapo unapata kitu? Turudi kwa jamaa huyu anayejiita, aliyekuwa anaitwa Yakobo. Yakobo 3 mstari wa 14. Yakobo 3 mstari wa 14. Ile tulisoma mstari wa 11. Mstari wa 14 anasema, lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Yakobo yo. Matendo 8:23. Matendo ya Mitume 8 mstari wa 23. Anatuambiaje? Kwa maana na kuona katika uchungu kama nyongo, na tena katika kifungo cha uovu. Kwa maana na kuona katika uchungu kama nyongo, na tena katika kifungo cha uovu. Zaburi 73. Zaburi 73. Zaburi 73 mstari wa 21. Anatuambiaje Mfalme Daudi? Zaburi 73:21 anasema, nalikuwa kama mjinga sijui neno. Nalikuwa kama mnyama tu. No. Sorry. Mstari wa 21 nimesoma wa 22. Samahani. Zaburi 73:21 inasema, moyo wangu ulipoona uchungu, viuno vyangu viliponichoma. Moyo wangu ulipoona uchungu, viuno vyangu viliponichoma. Zaburi huyo. Turudi kwa Isaya. Isaya anatuambia, Isaya 24 mstari wa 9. Isaya 24 mstari wa 9. Hawatakunywa divai pamoja na nyimbo. Kileo kitakuwa uchungu kwao wakinywao. Kina nani? Ingia Isaya 24 anzia mstari wa kwanza. Ila huo nimekusomea Isaya 24 mstari wa 9.
Twende kwa dada yetu ambaye alisema Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Watu wako watakuwa watu wangu. Twende kwenye kitabu cha Ruth. Kitabu cha Ruth mlango wa kwanza. Ruth mlango wa kwanza mstari wa 20. Ruth mlango wa kwanza mstari wa 20. Anasema, akawaambia, msiniite Naomi, niiteni Mara, kwa sababu Mwenyezi Mungu amenitenda mambo machungu sana. Mambo gani Mungu alimtenda? Nenda kasome kuanzia mstari wa kwanza. Ruth 1 utapata ni mambo gani ambayo Mungu alimtenda mambo machungu sana. Twende Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 10. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 10. Anasema, naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamuomba Bwana, akalia sana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamuomba Bwana, akalia sana. Mwanamke gani? Kwa nini alikuwa na uchungu? Aliomba nini? Samueli wa kwanza mlango wa kwanza utapata jibu. Twende kwa hawa jamaa wanaitwa wa Kolosai. Waliandikiwa pia na wao barua kutoka kwa huyu jamaa Paulo. Wakolosai 3 mlango wa 19. Wakolosai 3 mlango wa 19 anasema, ninyi waume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Ninyi waume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Ninyi waume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Wakolosai 3 mstari wa 19. Turudi kwa Isaya. Leo ni maandiko tu ambapo kuna neno uchungu. Isaya 38. Isaya 38 mstari wa 17. Isaya 38 mstari wa 17 anasema, tazama nalikuwa na uchungu mwingi kwa ajili ya amani yangu, lakini kwa kunipenda umeniokoa na shimo la uharibifu. Kwa maana umezitupa dhambi zangu zote nyuma yako. Tazama nalikuwa na uchungu mwingi kwa ajili ya amani yangu, lakini kwa kunipenda umeniokoa na shimo la uharibifu. Kwa maana umezitupa dhambi zangu zote nyuma yako. Mathayo 20:22. Mathayo 20:22. Mathayo mlango wa 20 mstari wa 22 anasema, Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba. Je, mwaweza kunywea kikombe nitakachonywea mimi? Wakamwambia, twaweza. Twende Kutoka
15 mstari wa 23. Kutoka 15 23. Kutoka 15 mstari wa 23 anasema, walipofika mahali palipoitwa Mara, hawakupata kuyanywa yale maji ya Mara, kwa kuwa yalikuwa machungu. Kwa ajili ya hayo jina lake likaitwa Mara. Watani wazangu wa Mara, habari zenu? Mkoa wa Mara. Walipofika mahali palipoitwa Mara, hawakupata kuyanywa yale maji ya Mara, kwa kuwa yalikuwa machungu. Kwa ajili ya hayo jina lake likaitwa Mara. Wazee wa mapanga. Mapanga shaa. Haleluya. Zaburi 71 mstari wa 20. Zaburi 71 mstari wa 20 anasema, wewe uliyetuonyesha mateso mengi mabaya utatuhuisha tena. Utatupandisha juu tena tokea pande za chini ya nchi. Warumi 3:14. Kitabu cha Warumi 3:14. Vinywa vyao vimejaa laana na uchungu. Vinywa vyao vimejaa laana na uchungu. Vinywa vyao vimejaa laana na uchungu. Ayubu 27 mstari wa 2. Ayubu 27 mstari wa 2. Kama aishivyo Mungu aliyeniondolea haki yangu, huyo Mwenyezi aliyeitesa nafsi yangu. Kama aishivyo Mungu aliyeniondolea haki yangu, huyo Mwenyezi aliyeitesa nafsi yangu. Ayubu 27 mstari wa 2 hiyo. Twende kwa huyu jamaa nabii, alikuwa anaitwa Amosi. Amosi 5 mstari wa 7. Amosi 5 mstari wa 7. Anasema, ninyi mnaogeuza hukumu kuwa uchungu na kuiangusha haki chini. Ninyi mnaogeuza hukumu kuwa uchungu na kuiangusha haki chini. Kina nani? Wanageuzaje? Wanaangushaje? Nenda kasome kitabu cha Amosi. Amosi 8 Amosi mlango wa 8 mstari wa 10. Amosi mlango wa 8 mstari wa 10 anasema, nami nitazigeuza sikukuu zenu kuwa maombolezo na nyimbo zenu zote kuwa vilio. Nami nitatia nguo za magunia katika viuno vyote na upaa katika kila kichwa. Nami nitafanya haya kuwa kama maombolezo kwa ajili ya mwana wa pekee, na mwisho wake kama siku ya uchungu. Amosi 8 mstari wa 10. Bwana Musa anatuambiaje kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati? Kumbukumbu la Torati mlango wa 32 mstari wa 32. Kumbukumbu la Torati 32:32. Anasema, maana mzabibu wao ni mzabibu wa Sodoma na ni wa mashamba ya Gomora. Zabibu zao ni zabibu za uchungu, vichara vyao ni vichungu. Kisoma tena mstari unaofuata wa 33,
Mvinyo yao ni sumu ya majoka, uchungu mkali wa nyoka. Kumbukumbu la Torati 32 mpaka 33. Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili mlango wa 2 mstari wa 19. Wafalme wa Pili mlango wa 2 mstari wa 19 anasema, watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai, na nchi huzaa mapooza. Hayafai kwa kuwa ni machungu. Tumetoka kwa Kumbukumbu, tukatoka kwa Wafalme. Twende tukamwangalie Bwana Yohana. Mzee Yohana. Yohana wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 20. Waraka wa kwanza wa Yohana kwa watu wote. Mlango wa 4 mstari wa 20 anasema, mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni muongo. Kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemuona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Uchungu huleta chuki. Hiyo nimekusomea Yohana wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 20. Yohana wa kwanza huyo mlango wa 4 mstari wa 20. Na ukienda kusoma Yohana wa kwanza huyo mlango wa 3 mstari wa 15 anasema hivi, kila mchukiaye ndugu yake ni muuaji, na ninyi mnajua ya kuwa kila muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Yohana wa kwanza huyo mlango wa 2 mstari wa 9. Yeye asemaye kwamba yumo nuruni naye amchukia ndugu yake yumo gizani hata sasa. Yeye ampendaye ndugu yake akaa katika nuru, wala ndani yake hamna kikwazo. Bali yeye amchukiaye ndugu yake yu katika giza, tena anakwenda katika giza, wala hajui aendako, kwa sababu giza imempofusha macho. Yohana kwa watu wote. Twende tukamwangalia Petro, mwamba, jiwe. Petro wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 23. Sawa? Yeah. Petro wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 23. Yeye alipotukanwa hakurudisha matukano. Alipoteswa hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki. Nani? Kwa nini? Petro wa kwanza mlango wa 2 utapata jibu. Yakobo 3. Hatujaisoma kwa hiyo. Yakobo 3 mstari wa 14. Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Hekima hiyo sio ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia, ya tabia ya kibinadamu na shetani.
Maana hapo palipo wivu na ugomvi ndipo palipo machafuko na kila tendo baya. Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki. Na tunda la haki upandwa katika amani na wale wafanyao amani. Na tunda la haki upandwa katika amani na wale wafanyao amani. Yakobo 3 mstari wa 14 mpaka wa 18. Turudi kwenye kitabu cha Ufunuo mlango wa 10. Ufunuo 10 mstari wa 9. Nikamwendea malaika yule, nikamwambia kwamba anipe kile kitabu kidogo. Akaniambia, kitwae ukile, nacho kitakutia uchungu tumboni mwako, bali katika kinywa chako kitakuwa kitamu kama asali. Nikamwendea malaika yule, nikamwambia kwamba anipe kile kitabu kidogo. Akaniambia, kitwae ukile, nacho kitakutia uchungu tumboni mwako, bali katika kinywa chako kitakuwa kitamu kama asali. Ufunuo wa Yohana 10 mstari wa 9. Turudi kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati mlango wa 29. Kumbukumbu la Torati mlango wa 29 mstari wa 18. Asiwe mtu katikati yenu, mume wala mke, wala jamaa, wala kabila, ageukae moyo wake leo amwache Bwana Mungu wetu, kwenda kuitumikia miungu ya mataifa hayo. Lisiwe katikati yenu shina lizalo uchungu na pakanga. Kumbukumbu la Torati 29 mstari wa 18. Samueli wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 32. Samueli wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 32 unasema, ndipo Samueli akasema, nileteeni hapa Agagi, mfalme wa Waamaleki. Basi Agagi akamwendea kwa utepetevu, naye Agagi akasema, bila shaka uchungu wa mauti umeondoka. Bila shaka uchungu wa mauti umeondoka. Kwa nini alisema hivyo? Alafu nini kilitokea? Ingia mwanawane, chimbo hili. Samueli wa kwanza mlango wa 15. Kuna kitabu kinaitwa Mathematics. Ugonjwa wa taifa. Mathematics. Numbers. Hesabu. Twende tukaangalia Hesabu 5 mstari wa 23 inasemaje? Hesabu mlango wa 5 mstari wa 23 unasema, kisha kuhani ataziandika laana hizo ndani ya kitabu na kuzifuta katika maji ya uchungu. Kisha kuhani ataziandika laana hizo ndani ya kitabu
na kuzifuta katika maji ya uchungu. Alafu ukienda na mstari wa 24, kisha atamnywesha mwanamke hayo maji ya uchungu yaletayo laana, nayo maji yaletayo laana yataingia ndani yake, nayo yatageuka kuwa uchungu. Kwa nini kuhani afanye hivi kwa mwanamke? Mwanawane, ingia chimbo hilo, Hesabu 5. Habakuki. Nabii Habakuki. Namtafuta Habakuki. Oh Yesu wangu. Namtafuta nimeenda kumtafuta Habakuki kwenye agano jipya. Nilikuwa namtafuta Habakuki. Habakuki yuko agano la kale. Habakuki 1 mstari wa 6. Anasema, kwa maana angalieni na waondokesha Wakaldayo, taifa lile kali lenye haraka kupita kiasi, wapitao katikati ya dunia, ili wayamiliki makao yasiyo yao. Habakuki 1 mstari wa 6. Kwa nini? Wewe nenda tukasome kitabu cha Habakuki. Leo nafikiri umepata kujua hata vitabu ambavyo, kwa wale ambao hatusomi Biblia, tumepata kujua kwamba kumbe kwenye Biblia kuna kitabu kinaitwa Habakuki. Tumezoea Zaburi, Mwanzo, Mathayo, Isaya, Yeremia. Kuna kitabu kinaitwa Habakuki. Ayubu. Turudi kwa Ayubu 9 mstari wa 18. Ayubu 9 mstari wa 18. Ayubu 9 mstari wa 18. Haniachi nipate kuvuta pumzi, lakini hunijaza uchungu. Haniachi nipate kuvuta pumzi, lakini hunijaza uchungu. Umewahi kusema hayo maneno? Ushawahi kupitia maisha fulani hivi ya frustration, ya stress, mpaka ukafikia kusema hivi, sipumziki jamani, sipumziki? Haleluya. Haya, twende Mwanzo 49 mstari wa 23. Mwanzo 49 mstari wa 23. Anatuambia, wapiga mishale walimtenda machungu, wakamtupia wakamuudhi. Wapiga mishale walimtenda machungu, wakamtupia wakamuudhi. Wapiga mishale walimtenda machungu nani? Mwanawane. Ingia kitabu cha Mwanzo, utaona nani alitendwa machungu na wapiga mishale, na ikawaje. Leo nakupa machimbo tu. Isaya 38 mstari wa 15. Isaya 38 mstari wa 15 anasema, niseme nini? Yeye amenena nami, na yeye mwenyewe ametenda hayo. Nitakwenda pole pole miaka yangu yote, kwa sababu ya uchungu wa nafsi yangu. Niseme nini? Yeye amenena nami, na yeye mwenyewe ametenda hayo. Sijui kama inazama ndani yako, sijui kama ni relatable kwako. Nitakwenda pole pole miaka yangu yote. Kwa nini? Kwa sababu ya uchungu wa nafsi yangu. Uchungu.
Yeremia 23 mstari wa 15. Yeremia 23 mstari wa 15. Basi Bwana wa majeshi asema hivi: katika habari ya manabii, tazama, nitawalisha pakanga, nitawanywesha maji ya uchungu, kwa kuwa kutoka kwa manabii hao wa Yerusalemu kukufuru kumeingia katika nchi yote. Basi Bwana wa majeshi asema hivi: katika habari ya manabii, tazama, nitawalisha pakanga, nitawanywesha maji ya uchungu, kwa kuwa kutoka kwa manabii hao wa Yerusalemu kukufuru kumeingia katika nchi yote. Walifanya nini manabii? Zama Yeremia mwanani. Chimbo. Yeremia 23. Mwanzo 27 mstari wa 34. Mwanzo 27 mstari wa 34. Nafikiri ni habari ya Yakobo, ya Esau alipooa wake ambao wazazi wake hawakuwa radhi. Mwanzo 27 mstari wa 34. Esau aliposikia maneno ya babaye, akalia kilio kikubwa cha uchungu sana. Akamwambia babaye, nibariki na mimi nami, baba yangu. Esau aliposikia maneno ya babaye, akalia kilio kikubwa cha uchungu sana. Akamwambia babaye, nibariki na mimi nami, baba yangu. Na kuongezea bonus. Hili ni neno ambalo alikuwepo kwenye yale ambayo nilikuwa nimekutana nayo nikayaandaa kwenye Biblia. Lakini hili ni neno ambalo nalijua tangu Sunday school. Na wakati nalitafuta hili nimetoka kusema sasa hivi. Esau alisababisha wazazi wake wakaingiwa na uchungu. Unalipata kitabu cha Mwanzo mstari wa 20 Mwanzo mlango wa 26. Mwanzo mlango wa 26 mstari wa 35. Roho zao Isaka na Rebeka zikaja uchungu kwa ajili yao. Kwa ajili ya kina nani? Mwanawane zama chimbo. Tuende kwa Ezekieli. Ezekieli 27. Ezekieli 27 mstari wa 31. Ezekieli 27 mstari wa 31 anasema, nao watajifanya kuwa na upaa kwa ajili yako na kujifunga nguo za magunia viunoni, nao watakulilia kwa uchungu wa roho, kwa maombolezo ya uchungu. Chungu. Sijui unapata kitu. Ni karibu mara 100 nimesoma karibu mara 100 kuhusu uchungu kwenye Biblia. Lakini kuna mengine sijakusomea. Inaweza kuwa, na nina uhakika, ni zaidi ya mara 100 uchungu umetajwa kwenye Biblia. Katika hayo ambayo nimeyasoma,
Kuna kitu chochote umekipata? Kuna kitu chochote Mungu amejaribu kukusemesha katika mistari yote hii ambayo inahusu uchungu? Kuna kitu Roho Mtakatifu amejaribu kukusemesha kinachokuhusu wewe? Sijui. Ngoja tumalizie haya machache ambayo yamebakia. Tumetoka kusoma Ezekieli 27:31. Tusome Ezekieli 21 mstari wa 6. Ezekieli 21 mstari wa 6. Anasema, ugua basi, mwanadamu, kwa kuvunjika kwake viuno vyako, na kwa uchungu utaugua mbele ya macho yao. Ugua basi, mwanadamu, kwa kuvunjika kwake viuno vyako, na kwa uchungu utaugua mbele ya macho yao. Kivipi? Anzia mstari wa kwanza, Ezekieli 21. Mithali 14 mstari wa 30. Mithali 14 mstari wa 30. Moyo ulio mzima ni uhai wa mwili, bali husuda ni ubovu wa mifupa. Moyo ulio mzima ni uhai wa mwili, bali husuda ni ubovu wa mifupa. Tutakuja kuangalia kwa nini husuda. Kutoka 1:14. Kutoka 1:14. Anasema, wakafanya maisha yao kuwa uchungu kwa kazi ngumu, kazi ya chokaa na ya matofali, na kila namna ya kazi ya mashamba, kwa kazi zao zote walizotumikisha kwa ukali. Wakolosai 3 mstari wa 8. Wakolosai mlango wa 3 mstari wa 8. Wakolosai mlango wa 3 mstari wa 8. Lakini sasa yawekene mbali nanyi haya yote: hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Wakolosai hao walikuwa wanaambia. Yakobo 1. Yakobo 1. Yakobo uko wapi? Umejificha tena. Yakobo 1 mstari wa 19 hadi wa 20. Yakobo 1 mstari wa 19 hadi wa 20. Hayo mnajua ndugu zangu wapenzi. Hayo mnajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika. Kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Tumalizie na Mwanzo 3. Mwanzo 3 mstari wa 16 na wa 17. Mwanzo 3 mstari wa 16 na wa 17. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako. Kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti
ambao nalikuagiza nikisema usiale? Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako.